fue pasear? Salón. ¿Todo bien? ¿Todo bien? ¿Una casa? ¿Una casa? No, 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 mamá. ¿Cómo tú la niña? ¿Tú cómo tú la papá? Joseph,
Sema, echa ni uwe. Nikasema, sitaka mata maamuzi mi peke. Umwe kwanza niambie wa grana hawa wajue kama
nataka niolewe. Afanya nini? Huyo mwanamke ananipenda, nasema atanioa. Tunaishi na yeye kwake. Lakini Joseph, na huko nasema kabisa unakuja hapo na unasema kabisa na make na courage yote. Au jisikii tu haya vipi? Haya ni kama watu wanapendana, nisikia yeye kupendana. Wapi kwa shoko na mwanaume anaoa? Wapi? Sasa leo asubuhi leo masaa 11 asubuhi. Muviri mmoja iko na uhubiri aseme kutafika wakati wanawake watakuwa naoa wanaume. Na mimi wakati tu ule pia anafika kwa maana niambia Yusufu mimi nakupenda napenda nikuoe. Nikasema ile maandiko yanachilia. Maana yake inaanzia kwangu sasa. Ndio hata kuanzia sasa wewe kuoa. Hivi mtoto wako niko lakini sasa wewe. Hiyo ni hapana demo, mimi nasema demo. Unajua demo ni pepo. Mimi sasema demo. Hivi kwanza acha kwanza. Sasa unataka uolewe utangulie dada yako. Dada yako alishaolewa mkuu wa kwao. Dada yako alishaolewa. Na ndio wewe ndio uolewe. Anataka apate. Unataka umfungie bahati. Ukiolewa unadhania kama tatukaga tena hapa. Hivyo hivyo yenye huko naleta ni vingine. Mwemu nishabaambia message yenye inatumana mimi nafika hapa hivi mchana. Anasema atanidotea ataleta mali hapa. Sasa mko nasema kubali. Anasema ataleta mali hapa. Utaweza kunyumba. Sasa nyumba mwenyewe ulishinda mama, si tuliko mala mama ashatoka mu nyumba. Nitaweza mimi. Toka kule. Au sikia daha hivi. Shida ananipenda, ananipenda. Ataleta mali huku kwetu. Kama ataleta mali mwacha ole. Hivi ganga. Wake naona mungu. Dunia ishakuwa hivyo. Dunia ya leo ishakuwa hivyo. Leo kunasikia mwanamke anatoka Ulaya. Anakuja huwa mwanaume. Anatoka Tiriki anakuja huwa mwanaume. Anatoka Australia anakuja huwa mwanamke hapa. Na kwingine Ulaya bote. Benye wanaogopaga. Benye ndio dunia ishakuwa. Mwanamke mwenye bali wote ba matenti, mwanamke mwenye wenyewe naogopaka, wenyewe naogopaka kwa wanaume. Ni wanamke ba mama masange, ba kiliba, ba runingu, bali ndio wanaogopaka kwa mwanamke. Lakini mwanamke mwenye anaweka tenti ile mkito. Yeye mwanamume ni kawaida. Sijamini ni bado. Mie kama Joseph atendoa. Mimi siwezi. Kumbe mwe peke mvifanya na hiyo mali kama mtakula mkule mweke. Mwe kama mtazikula, niende zikule. Wewe soko hapo, usha leta. Mimi hivyo na mimi naunga Mariamu mtu. Utaikula. Nikatale mali. Niko na shinda mwaka nyumba. Nichunge mwenye taudisha parzela. Ndiyo mwenye aende nibeba nikue. Nimsimamie. Ndiyo nipate kufona. Habari ya mzuri ya kuolewa. Ndiyo bie batu yote biku wako. Sasa kama mwanamke natoka Ulaya. Akuwe. Anakuwa natuma mkate kwenye. Sini vya mani.